Bwana wetu Yesu Kristu, yalivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Wakati ule wakasimama mkutano wote, wakuu wa makuhani na waandishi, wakampeleka Yesu kwa Pilato, wakaanza kumshitaki wakisema, tumemwona huyu akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme. Pilato akamuuliza akisema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Akajibu akamwambia, wewe wasema. Pilato akawaambia wakuu wa makuhani na makutano, sioni neno lililovu katika mtu huyu. nao walikaza sana wakisema, kuwataharakisha watu, akifundisha katika Uyahudi wote, tokea Galilaya mpaka huko. Pilato aliposikia hayo, aliuliza kama huyu ni mtu wa Galilaya, na alipopata habari ya kuwa yu chini ya mamlaka ya Herodi, alimpeleka kwa Herode, kwa kuwa yeye naye alikuwa kwa Yerusalemu siku zile. Na Herodi alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumwona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake, akataraji kuona ishara iliyofanywa na yeye. Akamuuliza maneno mengi, yeye asimjibu lolote. Wakuu wa makuhani na waandishi wakasimama wakamshitaki kwa nguvu sana. Basi Herode akamfanya duni pamoja na askari zake, akampiga kila kumvika mavazi mazuri, kisha akamrudisha kwa Pilato. Basi siku ile ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao. Na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa na watu, akawaambia, Mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu, nami nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliyomshitaki, wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilolitenda lipasalo kufa. Kwa hiyo nitamrudi, kisha nitamfungua. maana ilimlazimu kuwafungulia mfungwa moja wakati wa sikukuu. Wakapiga kelele wote pamoja wakisema, Mwondoe huyu, utufungulie Baraba. naye ni mtu aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina iliyotokea
neno lipasalo kufa, basi nikisha kumrudi nitafungua. Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulubiwe. Sauti zao zikashinda. Pilato akahukumu kwamba hatia yao ifanyike. Akamfungua yule aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina na uaji, yule waliyemtaka. Akamtoa Yesu wamfanyie watakavyo. Na walipokuwa wakimwondoa, walimkamata mtu mmoja, Simoni Mkirene, aliyekuwa ametoka shamba. Wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu? wakapelekwa na wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Na walipofika mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, uwasamehe, kwa kuwa hawajui watendalo. wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Watu wakasimama wakitazama. Wale wakuna walikuwa wakimfanyia mzaha, wakisema, Aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu, teule wake. wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, huku wakisema, Kama ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, Wewe umwogopi hata Mungu, nawe ukatika hukumu hiyo hiyo. Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. kisha akasema, Ee
na kuambia leo hivi, utakuwa pamoja nami peponi. Hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu, akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. yule akida alipona yaliyotukia, alimtukuza Mungu akisema, Hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki, na makutano yote ya watu waliokuwa wamekutanika kutazama mambo hayo, walipoona yaliyotendeka, wakaenda zao kwao wakijipiga vifua. Na wote waliojuana naye na wale wanawake walioandamana naye